Kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno amewaamrisha machifu eneo bunge la Likoni kuwasilisha kwake orodha ya watoto wasioenda shule na sababu za kutoenda shule. Kutoka katika hii mkutano kila chifu ataniletea list ya watoto wale hawako kwa shule. Na wataniambia ni kwa nini hawako shuleni. Baada ya hapa ninaenda kuwa na mkutano na machifu. Kila chifu aanze kuprepare list ya watoto ambao hawako shuleni. Na sababu gani inafanya watoto wawe nje ya shule? Hiyo ni tabia ambayo hatutaruhusu iendelee. Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja wakazi wa eneo la Mbuyuni na vitengo vya usalama, Kamishna Otieno amefichua kwamba watoto hao ndio wanaofanya uhalifu katika eneo la Likoni, huku akiwataka wazazi kushirikiana na maafisa wa polisi ili kuzima uhalifu ambao umekithiri eneo la Likoni. Lakini sasa kama vijana wanatawala, tunaogopa kuenda kufanya biashara, tunaogopa kuenda kazini, wanakata mtoto yule anaenda, mtoto mdogo msichana anaenda shuleni, alafu wanakata. Ni aibu sana. Ni aibu kubwa. Na tutakubali iendelee hivyo. Lazima tujikumbuke na kuhakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha hapa. Wazazi, nataka niwaombe ushirikiano. Watambue wale wahalifu, wale wanatusumbua. Tupe majina tuweze kuwashughulikia. Aidha, amewataka manaibu wa chifu kushirikiana na wazee wa mitaa ili kuwatambua vijana ambao sasa wamekuwa kero kwa wakazi wa Likoni, huku akiongeza kwamba maafisa wa polisi wameongezwa katika eneo hilo. Huko na security officers wa kutosha Likoni sub county. Ile idadi ya polisi tumeweka hapa inashinda sub county zote. Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo wameapa kushirikiana na vitengo vya usalama, huku wakiomba serikali kuunda vikundi vitakavyowapa nafasi wakazi wa Likoni kutoa maoni yao kuhusu jinsi ya kuimarisha usalama. Leo hii wewe unamwambia huyu mtoto kwa sababu ni mdogo, wewe waona tabu kumkamata ama kuchukua hatua za kisawasawa. Lakini huyu mtoto mdogo wa miaka 12, 13 anakuambia hata hana kibarua, atakwenda andikwa wapi? Hata kitambulisho hana, ataandikwa na nani? Lakini hivi vitu alivyokula ndio vinasababisha. Tafadhali kila kitendo kifanye kazi yake. Kwa kweli kabisa, hichi ni kitendo cha kusikitisha sana. Na ikiwa tutaendelea namna hii, kila siku tutakuwa tuna mikutano ambayo haiishi, na hii mikutano haizai matunda. Na sisi wenyewe tunaweza kurekebisha jambo hili. Kulirekebisha jambo hili ni kwamba wamjua ni mtoto wa nani, wajua huyu ni nani aliyofanya hivi, ni ndugu yake nani. Sisi sote hapa tuna uo, si eti hatujui ni kina nani wanatuumiza. Kila mmoja ana taarifa yule anayetuumiza, lakini kwa kuwa wameingia uoga kwamba hata nikimtaja mimi nitafuatwa na ile familia pale kwangu, alafu nitafanya nini? Nitafanyiziwa. Kina mama nyinyi ndio mwaharibu vijana, tuseme ukweli. Maana kila anayeshikwa mama yuko radhi nyumba iuzwe akombolewe. Mama yuko radhi auze chochote chake mtoto akombolewe. Na anayekombolewa kirudi mtaani ni mtu wa kuharibia watu maisha. Lazima tuchukue jukumu letu kama wazazi kuwarekebisha vijana. Katika siku za hivi karibuni, usalama wa eneo la Likoni umekuwa mbovu, huku halifu wakiwavahamia na kuibia wakazi wa eneo hilo. Nikiripotia Al Shifa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mugaka.